Video hii tutaangalia namna ya kuandaa matokeo na ripoti za wanafunzi online, lakini pia tutaangalia namna ambavyo wazazi wanaweza kutazama matokeo hayo online kwa kupitia result site. Result site ni mfumo unaopatikana kwa kusearch matokeo na ripoti za wanafunzi online au moja kwa moja kwa kuingia katika address hii. Ni mfumo ambao unatuwezesha kuandaa matokeo na ripoti za wanafunzi online kwa kutumia simu au kwa kutumia kompyuta. Sasa naomba tuangalie ni matokeo result site inaweza kutusaidia kuandaa matokeo yaliyo katika mfumo gani. Format ya matokeo inayoandaliwa na result site iko hivi. Kwanza tunakuwa na general summary hapa. Hii general summary kama tunavyoona hapa, tuna division 1, idadi ya wanafunzi waliopata 1, waliopata 2, waliopata 3, waliopata 4, waliopata 0, waliofanya, wasiofanya na idadi ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata taswira hapo juu, lakini pia tunapata matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa mfano tukimwangalia mwanafunzi huyu Agatha Emmanuel, yeye ni female, chemistry alikuwa na F, biology alikuwa na D, physics, na huku mwishoni tunapata division ya huyu mwanafunzi pamoja na point alizo score huyu mwanafunzi. Lakini si hayo tu, pia kwa matokeo haya yanatupa ufaulu wa kila somo. Kwa mfano tukiangalia hili somo la chemistry nililo highlight hapa, tukishuka huku chini tunapata hakukuwa na mwanafunzi mwenye A, wanafunzi wenye B alikuwa ni mmoja, hakukuwa na mwanafunzi mwenye C, mwanafunzi wenye D walikuwa ni 3, waliopata F walikuwa 10. Jumla wanafunzi wote waliofanya walikuwa ni 14, waliopass yani A to D walikuwa ni 4. Average ya somo wanafunzi wote average yao ilikuwa ni hii grade. Pia tunapata GPA ya somo, GPA ya shule na average ya wanafunzi wote katika huu mtihani, katika mitihani yote. Pia hapa chini tunapata summary ya ufaulu wa kila somo. Tukiangalia somo lilokuwa chini kuliko masomo yote, nafikiri hapa ni somo hili la chemistry lilokuwa na average ya F, na somo lilo perform better lilikuwa ni somo la civics lilokuwa na of average ya B. Lakini pia tunapata top 10 katika mkeka huu hapa tunapata top 10 ya wanafunzi ambao walifanya vizuri katika mtihani huu. Kwa hiyo ni hawa. Tunapata wanafunzi 10 ambao hawakuwa na matokeo mazuri, tukianzia na wa mwisho kabisa alikuwa ni huyu na kushuka chini. Lakini pia tunapata position ya kila somo. Somo lililofaulisha kuliko masomo yote lilikuwa ni civics, lililofaulisha wanafunzi wote kwa average ya 69.18. Kwa hiyo huu ni ule mkeka. Pia result site inatuwezesha kupata matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa mfano tukiangalia huyu mwanafunzi Mariam Abdalla Nkumbila, yeye tunapata katika somo la chemistry tunapata marks za mazoezi, marks za majaribio, wastani, daraja, nafasi aliyoshika huyu mwanafunzi katika hili somo la chemistry, maoni ya mwalimu wa somo, sahihi au inisho ya mwalimu wa somo pia tunapata hapa, na masomo mengine yote hayo tunapata hizo takwimu. Pia tunaambiwa nafasi ya huyu mwanafunzi katika mtihani huu alikuwa yeye ni wa kwanza kati ya wanafunzi wa 14, division 2 ya point 20, GPA ya 3.22, wastani wa 50 katika masomo 9 aliyofanya. Hizi ni tabia na mwenendo pia tunapata pale, walimu waliamua kuwa rate automatic. Lakini pia kunakuwa na maoni, mwalimu wa darasa, mtaaluma, mkuu wa shule, maoni au comment. Pia shule itafunga lini na kufungua lini. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya mwanafunzi huyo, lakini pia hii ni ripoti ya mwanafunzi mwingine. Kwa hiyo ripoti za wanafunzi wote tutazipata kwa kupitia result site. Kwa hiyo hichi ndio kitu tunachoweza kuandaa kwa kupitia result site. Sasa naomba turudi katika result site tujaribu kuona muundo wa result site ikoje na jinsi inavyofanya kazi. Sasa result site ina muundo kama huu. Kwanza tunakuwa na shule. Hii shule inasajiliwa na huyu ambaye anakuwa ndio msimamizi wa mfumo katika shule. Huyu msimamizi wa mfumo katika shule yeye ndio atakayesajili walimu. Hawa ni walimu
watakaohusika na kuingiza alama za wanafunzi au marks za wanafunzi. Pia tuna sehemu katika result site ambayo wazazi wana uwezo wa kupata taarifa au kutazama matokeo direct kutoka shuleni. Kwa huu ndio muundo wa result site jinsi inavyofanya kazi. Na tukitembelea result site, hii ndio homepage. Hii ndio eneo ambalo wazazi wanaweza wakatazama matokeo au kupata information kutoka shuleni. Hili ni eneo ambalo sasa wale walimu wataingia na kuingiza alama za wanafunzi ili result site ituandalie ule mkeka, alafu pia ituandalie ripoti za wanafunzi. Sasa jinsi ya kutumia result site katika kuandaa matokeo au ripoti za wanafunzi. Hatua ya kwanza ni kusajili shule. Kwa hiyo ukitembelea result site kuna sehemu imeandika register school, kwa tutaklik register school, tutajaza school name, center number. Wewe unayesajili shule utajaza taarifa zako hapa. Okay? Baada ya kujaza taarifa zako utakliki register. Kwa hiyo tayari utakuwa umeshasajili shule, na wewe uliyesajili shule ndio utakuwa school admin, yani ndio utakuwa msimamizi wa mfumo katika shule. Baada hapo utaingia kama ulivyojisajili, kwa utaingiza zile taarifa zako kama ulivyojisajili na kulogin katika akaunti yako. Utakapo login sasa, wewe kama school admin itabidi usajili walimu watakaohusika na kuingiza marks za wanafunzi. Yani kazi ya walimu ni kuingiza marks tu. Kazi nyingine yoyote inamalizwa na result site. Kwa hiyo katika kusajili walimu tunaenda kwenye sehemu imeandikwa teachers registration. Ukiklik hapa utajaza taarifa za mwalimu unayemsajili na masomo anayofundisha na kadhalika, na kuklik register. Huyo mwalimu atakuwa ameshasajiliwa. Kwa hiyo utasajili walimu wa masomo yote. Kwa wewe uliyesajili shule ndio unakuwa na hiyo mamlaka ya kuweza kusajili walimu katika shule ulioisajili. Baada ya hapo ukishasajili walimu, sasa tunaenda kusajili wanafunzi. Wanafunzi tunaenda kuwasajili kwenye sehemu imeandikwa student registration. Kwa utaklik student registration. Na kuna namna mbili za kufanya usajili wa wanafunzi. Unaweza ukaregister wanafunzi kwa kutumia template ya Excel yenye majina, una upload, au ukawasajilia wanafunzi hapa direct. Kwa sasa tumeshasajili shule. Wewe uliyesajili shule ndio admin wa hiyo shule. Tayari teachers wa masomo yote umeshawasajili na wanafunzi umeshawasajili, na maana akaunti yetu inakuwa sasa ipo tayari kwa kazi ya maandalizi ya matokeo na ripoti za wanafunzi. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata, tukitaka kuandaa matokeo tunaenda kwenye kusajili mtihani. Na mtihani tukiwa ndani ya result site tunaenda sehemu imeandikwa register exam. Kwa hiyo utajaza mtihani unaosajili kama ni monthly wa form 1, ulianza lini, ulimalizika lini, na kuregister. Baada ya hapo, baada ya kusajili mtihani sasa, walimu wale uliowasajili, kila mwalimu ataingia kwenye akaunti yake na kwenda kuingiza alama au marks za wanafunzi katika somo lake. Kwa mfano wewe ni mwalimu wa chemistry, kwa kutumia kifaa chake, simu yake hii, ata login katika akaunti yake na kwenda kuingiza marks za wanafunzi kwenye katika ule mtihani uliousajili wewe kwenye column ya somo lake la chemistry. Kwa hiyo mwalimu wa biology, wa physics na kadhalika, kila mwalimu ata login na kwenda kuingiza alama za wanafunzi. Walimu wanaingiza marks hizo wapi? Ukiwa ndani ya result site, ukilogin katika mwalimu huyu kalogin katika result site, anaenda sehemu imeandikwa input scores. Kwa hiyo hapa atachagua somo, kwa sababu mwalimu anaweza kuwa na masomo zaidi ya moja. Yale masomo aliyosajiliwa yatakuja hapa. Atachagua somo analotaka kuingiza alama, mtihani anaoenda kuingiza alama, na kuklik next. Baada hapo ataingiza alama za wanafunzi walizo score kwenye somo lake la chemistry ili analoenda kuingiza alama na kusubmit. Kwa hiyo akisha submit, kamaliza kazi, result site inaenda zile marks itaziconvert into grade na kupangilia matokeo. Kinachobaki ni kwenda tu kuyatazama. Kwa hiyo na walimu wengine wote wataenda kuingiza alama katika hii sehemu imeandikwa input scores. Mwalimu akishaingiza tu alama anaweza akaja kuview results. Kwa hiyo atachagua anataka yatazama ya matokeo yakiwa katika mfumo gani, yakiwa katika mfumo wa grade au yakiwa katika mfumo wa actual marks. Kwa hiyo kama ni grade ataklik grade, akiklik grade itamletea mkeka ambao
huyu mwalimu anaweza akapata sasa information za jinsi wanafunzi walivyo score kwenye somo lake, kama tulivyoona pale awali, na walimu wa masomo mengine yote. Kadri marks zinavyoingia ndivyo result site inavyopangilia matokeo. Kama mwalimu akihitaji matokeo ambayo yaoneshe actual marks alizoziingiza, basi actually zitajitokeza pale actual marks alizoziingiza, lakini division, sijui point, position, average na kila kitu kitaonekana katika mkeka aliyovuta. Baada ya hapo walimu wote wameshaingiza marks za wanafunzi. Hatua inayofuata sasa ni kwenda kuyafunga yale matokeo ili result site izipangilie ripoti. Yani ukishafunga matokeo, ina maana hakuna mwenye uwezo tena wa kuweza kuyabadilisha yale matokeo. Kwa hiyo kitakachobaki ni kuweza view. Kwa hiyo utaenda kuyafunga ya matokeo, na tunayafunga matokeo katika eneo lililoandikwa publish results. Kwa hiyo utapublish ya matokeo. Ukisha publish ya matokeo, ripoti tayari zinakuwa ready, na mtihani huo, matokeo hayo yanakuwa yamefungwa. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kuzitazama ripoti katika student report. Kwa hiyo utachagua mtihani unaohitaji kupata ripoti au kuzitazama ripoti. Maoni ya walimu, kama unataka mfumo uyajaze automatic utajaza. Kwa mfano mwanafunzi ka score A, unamwambia bora sana. Katika ufaulu wa B labda ni vizuri sana, C wastani. Kwa utajaza maoni ya walimu. Kama unahitaji ripoti zitoke na signature au initials za walimu, basi utajaza tabia na mwenendo. Pia kama unataka kuwarate wanafunzi automatically utajaza maoni. Kama unataka yajitokeze katika kila ripoti utajaza mwalimu wa darasa, mtaaluma, mkuu wa shule. Baada ya hapo utaklikia andaa ripoti, na ripoti za wanafunzi wote zitakuwa tayari. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi walimu wamesha maki. Kama kila mwalimu kasha maki, ata login katika akaunti yake kwenda kuimport scores. Baada ya hapo mna uwezo wa kuprinti mkeka na kuprinti matokeo ndani ya muda mfupi tu. Pia result site na kitu kinaitwa bank of questions. Hii ni benki ya maswali ambayo utapata maswali mbalimbali yaliyokuwa posted na walimu kutoka shule mbalimbali. Lakini pia kuna kipengele cha announcement. Yule aliyesajili shule ambaye ni system admin ana uwezo wa kuposti tangazo ambalo kama ni mzazi ametembelea result site katika shule yako, basi anaweza akapata lile tangazo au ile taarifa wakati akiangalia matokeo au ripoti za wanafunzi. Sasa tuangalie ni wapi ambapo mzazi anaweza katazama matokeo. Katika homepage ya result site, ukikliki sehemu ya mzazi au mlezi, tazama matokeo hapa. Tukikliki hapa, mzazi atatakiwa aingize namba ya shule, afu akiingiza namba ya shule atakliki tazama matokeo. Kwa hiyo kama hiyo shule waliposti tangazo kule, lile tangazo litajitokeza hapa, na pia anaweza akatazama matokeo direct hata akiwa nyumbani. Asante. Kwa hiyo ili uweze kufanya yote haya ni kusearch matokeo na ripoti za wanafunzi online, au kuingiza hii address. Kusearch address moja kwa moja inakupeleka katika result site. Pamoja na maelekezo haya, ndani ya result site kuna user manual. Ile user manual pia inaweza ikakuwezesha kuandaa matokeo, kutumia mfumo kwa kifupi. Unaweza kutumia mfumo kwa kifupi kwa sababu na yenyewe inatoa mwongozo. Nashukuru kwa kunisikiliza.